Okay, mimi nimepatikana kwa terrible situation but si yenye si funny but si line of work. Ni best. But bado inaenda. Ah, cheza na record mwa chacha. Ladies and gentlemen. Hold up. Master. Master. Ushai patikana kwa situation terrible kwa maisha yako. Si funny like maskini kama usimefaka. Si mimi nafaka hapa, si mimi. Lakini sasa uweze miaka kadhaa zilizopita. Mm. Beshti yangu fulani anajua kama mimi na trash, lakini beshti yangu wa kitambo, sikiza hata tubongangi. Mm. Ni beshti, dem beshti, kuna madema beshti. Hey, mkono, hey, madem. Nataka uelewe kabla hii context ikuje. Ni beshti yule beshti mwenye hati hadi uwezi hata yule. Oh, alafu beshti kiki. Alafu ako nini? Ni ngozi ya ngamia. Alafu yuko nini? Hayuko under fully made hivyo. Kofia kofia fully. Hapo kofia fully amechezea chezea. Sasa ikabidi amekuwa beshti kibrazi. Na get. Father figure. Father figure. What are brothers for? Kuna ujinga. Sasa mbona asitiwe tu? Mbona mwenye ampatia tu fasipote? Na hii mambo ya kupigana watoto tu alafu mna bro mnatoroka. Oh, manyala, mnatoroka man. Lakini sasa I think inafaa ikuwe sports that kijana rosafi kama pamba. Yeah. Na mtalk through depression shit. Ni depression ya depression ama ni bro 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 kwa sababu wewe unanijua sasa ai bro fear fully made me kwa sababu ndio acha bana I know better sasa hiyo ni nini kidogo kidogo kuna idea anafaa kwenda clinic na ana feel like a week and shit. Mm. Mbona nisijitwike msalaba nitaubeba mimi na kama arif sawa nitaubeba tumeingia clinic. Unajua protocol ya clinic, kushia na clinic na mama. Mm. Mwenye kwa na boy, anarukishwa nga line. Yes, inakuwa hivyo. Exactly. Nasikia sasa, mgongo na diga muze. Ukikuja na muze. Exactly. Sasa, huyu clinic officer huyu mwenye, sikuna kwa na madama pa inja kiongelesha kuhusu vitu wa kule, vitu wa sikule. Kuna mwa na mtu amesimama kiwa coach kuhusu hizo vitu. Hapa inje, then kuna room next, yenye, daktari saa, anawaona. No. Ndiyo unakuja, unasikia line inaitwa, unasonga hawe nyambaki hapa, wanakumishwa yeah. Story na clinic officer. Mbona nisiye kwa mbele kama prime example? Bro, ni hospital iko area. Mbona, nasiye tukikuja nilikuwa nimeshika hivi, kuna vila kwa nasikia kuwa. Asa mbona mzee asipongezwe juu, awa mamoto mekuja, awa mekuja bila mzee. Unaona huyu anafaa ende kazi, lakini ameacha kazi ya mekuja. Kwa hivyo mbate ni osia base. Bro, mbona nipigia. Unajua mademu kwa aga kama ile nyasi ya savana. Bro, washa tu nare hapa itaenda sana. Hey, bro, haujuagi imelika aje, haujui imefika jua. Bora nisipigie makofi. Kama good example. Piga makofi, piga makofi, daddy. Bro, piga makofi tafadhali. Nasikia kusema baba yao. Mimi nafikiri lakini baba yao. Hizo mashamu yanandelea vile. Baba yao. Jua kali. Eh. Hawezi kuweka chini. Wema wangu uloniponza bwana. Eh, umekuwa mzuri pia bwana. Chiba babalao. Mood yangu ili change. Tukikuja kwa piga tu story kama mahali. Tukirudi home bro. Hey. Babalevo. Na kwani mimi ni kichwa. Sio najiuliza. That was barbaric. Umbo abata. Kwa jaribu sema nienda clinic na Papa Jones. Sasa na imagine hiyo scenario mtoizi wako lakini unakula hako lazi pale mbaya. Bro, alafu unasikia kama useme, unajua at first nataka kusema Amid rafiki lakini clinic officer nyamazi. Ataka. Tunataka wamama waendelee nini? Unaona hata ukijana ni kijana. Huyu ni kijana mdogo, unasema na vijana ni wakora. Unaona kijana mzuri. Dakika 15 dakika 30 ikienda sana. Kuomba nafasi kashika wakati wako wa kazi haiwezi kushinda. Unaweza ambia mzee akuje alafu arudi kazi. Jaribu kuanga, jaribu kuanga lakini. Jaribu kupinga. Ndio, jaribu kupinga. Bila nikilini kabisa. Mimi nyamaza nataka kusikia nasema ni. Ni kama labda yeye. Nasema mimi nilikuwa nataka kujaribu kupinga zile za lakini mimi. Alafu sasa mimi bado nilikuwa. Lakini.
lakini sikuwa najua ukora na ukora nataka kupata mtoto sahihi lakini huwa kialeta unaona lakini unajisikia ushara na afai kwa remo wala ni msema kwa tabia ya ni msema za kangwa nyuma daktari lakini wewe usijaribu daktari nitakuwa na tabia na tabia mtaani daktari nimesha tabia daktari nimesha tabia kuna tabia na tu mdavi ni mume mdavi ni chenda kiwewe unavurika laka ya nini misbehave